Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu mtazamaji pale ulipo. Leo napenda kukaribisha kwetu Ibra. Basi ukifika Al-Hamidhi Hypermarket, opposite kabisa tunayo Al-Masai Village. Al-Masai Village, chakula kipya kinapikwa hapa kutoka ndugu zetu waliotoka Tanzania. Ngoja tuangalie. Karibuni Masai Village Restaurant. Asante. Asalamu alaikum. Habari zenu wazimba? Hebu niambie kwanza, leo kuna nini hapa? Leo tuna mandazi. Ndio. Naam, tuna sambusa za nyama. Ndio. Tuna mini. Naona kuna katlesi hapa, kuna pizza, kuna chapati. Vile vile kuna sambusa za kuku, si ndio? Mpikaji, habari zako? Mzima? Haujambo? Hebu naomba niambie kwanza menu yako kuna nini leo? Haraka haraka hapo. Mashallah, naona imeshaisha. Alhamdulillah. Na hapa carrot rice, mashallah. Vizuri. Na maharage. Na pale nyuma mchuzi wa rojo wa vegetable. Mashallah. Mashallah, kuku ya shua. Asante sana. Na hapa kuna lahama hapo, kiarabu anasema mkalai. Kwa hiyo mnawakaribisha wapi? Masai Village. Ndugu zangu, karibuni wote Masai Village. Mwenye kupenda kuchukua parcel atachukua parcel, na mwenye kupenda kukaa hapa kuna sehemu ya kukaa na hapa kuna meza. Kwa hiyo ndugu zangu wote karibuni Masai Village, na Masai mwenyewe huyo hapa. Sina mengi ya kusema, tunawakaribisha kwetu Ibra.